Pole. Ya no le la cara, me apuñas a mí.
Doctor, cuida. Doctor. Yes. Muy bien, Dani. Amor, aquí está. Gel. Bu kalış abacın. Kijana unauma sana. Ni nini? Ha? Kijana. Ni nini mbaya? Kama umecheza na wasichana. Hii ni godori ama ni gani ni kaswede ama ni gani? Kwanza tumpime temperature. Wewe. Kijana. 88.2 huo mtu ni mgonjwa. Huyo mtu ni mgonjwa. Temperature yake ni 88 degrees. Wewe. Wewe. Nani? Hebu toka. Nataka kuachwa na mtu mmoja. Wewe. Kijana, unaitwa nani? Nataka Mwanga. Nataka Mwanga? Okay. Hiyo ndio majina yako. Ndio kwa kitambulisho. Sika. Na huyu ni nani? Brother. Huyu ni brother. Unaitwa nani? Martin. Okay. Sasa mwisho kwenda choo ilikuwa lini? Last month. Last month ndio ulienda choo ya mwisho. Okay. Na maji? Unakuanga na kiu ya maji? Hapana. Labda ya pombe. Labda ya pombe. Okay. Pombe. Unakunywa greens? Gani? Kokoka. Hata si cabbage ama nini sukuma wiki imeokoka. Na fruits? Fruits unatumia gani? Cassava. Cassava. Okay. Uko na bibi? Hapana. Uko na miaka ngapi? 38 years. Sex? Sex. Sijawaifanya sex. Sex ni male. Sawa. Babako anaitwa nani? Ingitia. Mama yako? Mutuma. Mutuma. Mama yako anaitwa Mutuma. Na huyu ni nani? Bravo. Brata kwa. Oh, ndiye amesema anaitwa Mati. Sasa. Nyanyako alikufa? Bado. Bado hapo. Na mama yako na babu yako wameachana miaka ngapi? Presha si umekuangalia temperature chako ni 88.8. Hiyo kusema kweli uko karibu kukufa. Basi ya mkubwa sasa. Acha nikuangalie hiyo nini. Kaa vizuri. COVID-19.5. Fungua mdomo. Wacha kuboa kwa. Baba. Nipua sasa, nipua. Hii kitu haiwezi ingia. Hii itabidi tusukume. Haina shida. Kuboa mguu kwa hata kwa hata. Kwa nani? Wacha. Hiyo utaumiza. Hiyo hata kama nitaumiza lakini hiyo ni kwa 19.5. Sasa chenye utafanya ni peleka hapo kwa kitanda. Kijana, jikaze, utakufa siku hapa. Sawa. Kuna shida ya tumbo? Umefika garage, hizo breki zote nitasimamisha. Umesema unaitwa Martin? Harakisha kijana. Harakisha, kuna wagonjwa wengi. Harakisha brother. Kweli, hiyo ni COVID-19.5. Si unasikia kuna corona?
Na ile stage yako ni ile baya. Stage yako? Eh, stage hapo stage 18.5. Unaona iko 19.5. Hiyo definitely ni kukufa. Sasa nimemfanyia testing, unaona? Sasa ile sindano nitamdunga ina consist zinc na mercury na magnesium. Hiyo ukimdunga ukimfikisha nyumbani unafaa ku keep him away from children. Alafu you store him in a cool dry place. Are we together? Sasa kuna madawa nitakuandikia utachukua hapa nini? Utachukua hapa na. Eh, huyu kijana anafaa atumie potassium manganate 97. Potassium manganate 97. Alafu vijiko tatu ya sulfuric acid. Kwa pamoja. Moja asubuhi, ngine saa 7, ile ngine jioni. Sawa sawa. Please. Ni kesa kuwe ni kama kuna shida shida kidogo. So utanini, utanipigia simu, utawapea namba yangu. Eh, tutarudi. Sasa acha tumdunge sindano hapo. Kijana. Kitu hivi. Kijana utapona. Nilikuwa hata nadhani ni gonorrhea. Ndio siku hizi nini wanacheza na wanini wasichana sana. Lakini atapona. Iko consist na magnesium, zinc na mercury. Hii nikimdunga you store him in a cool dry place. Eh. Alafu away from children. Sawa. Sawa. Kijana, unaongo panga sindano. Kuja umshikilie. Yaani shikilia hapo. Kuja umshikilie hapa. Kasi nini? Shikilia hapa tafadhali. Located in between Juja na Thika Town. Estate inaitwa Mwitehide. Karibu mgonjwa utibiwe na utapona, but put God first. Thanks.